Shapata matanga instead. Kibu imetembea kile tabaka. Yeah, umeshatura mipaka kati yetu. Dazia kwa burazi ng'ombe wanga chima. Danyora nibakora harambe. Danyora nibakora harambe. Huruta esina sina sirie. Mtoto amekufa na ukimwi. Dazia kwa burazi ng'ombe wanga chima. Danyora nibakora harambe. Puruta esina sina sirie. Mtoto amekufa na ukimwi. Dazia kwa burazi ng'ombe wanga chumi. Huyu mwana hakutii kabisa. Kuhiti ngono hakuthibitisha. Suti ya maisha shajivisha. Kwa jeneza tayari shajirusha. Siono kabla da kam teki yake zol. Manake amekuwa kucheza foul. Jet kwenye deal, ana make appeal. Dollar dollar bill, imani yake iko steel. Kama nail kwenye coffin, uncoffin. Na teki yake iris, cheki kama anayo virus. Ana blink kwenye mind, akisafa with citadel tendency. 1-2-3 kwenye bend and knees, ana seek for his tendency. Awezi cope, HIV burning through his flesh. Awezi sun the rain, manake ana safa na pay. Ana fa I get grip, I hold on too tight. My image are insanity, I'm blessed in the calamity. I'm forgive for the things I may do. Just because yeah, new me hang and circles for fun. I could think about the consequences. I'm a I would just sing. Naliria kaka, naliria kaka, naliria kaka, dada mandelele, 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 naliria kaka, dada mandelele. Teams, number 886 please. Tuna dream ku squeeze. Tuna lose sense of direction. A easy fake injection. Will you be caught up in the rapture? Whatever you got yourself, immune left to capture. Amazing grace. Just like me, sabo my kids come on me. Wanna feel hell already their destiny. Sabo I mess with thee. My life is keeping when your daughter telling you it erase. So you awake for the sake you must receive. Who deceives that we need to see we're true. You trying to find your length to him like he's the things you may do. You might not make it to him. Manake voices are from here. Naliria kaka dada mandelele, mandelele, mandelele. Naliria kaka dada mandelele. Weka mtu, weka mtu. Na hiyo ndio message tunapatia watoto tu. Alafu na expect kumalizo kimwi. Tashangaa juu by the time wafike form 2. Pia hao hao watakuwa na perform Kondomu bas na kondomu last. But at least you can trust rubber. Maybe you can chongeze ya maisha yako miaka saba. But wana expect aje ukwe mababa. Kakila patu na udhoria ni matanga. Ubingo kwezi rapu mandalele.